kwenda kanisani na kumtumikia ndani ya kanisa. Na hao makasisi wamezaa watoto na wamesomesha watoto wao na sandaka. Wanawake zao, wake zao wanakula sandaka. Wewe ukitaka kubatizwa unaenda kanisani. Ukitaka ndoa ya kudumu unaenda kanisani. Ukikufa unazikwa na kanisa. Ni kweli si kweli? Baitu ni kwa natibwo? Ni kwa natibwo? Sasa Uhuru kusimama na wewe kujifanya ni mtu msafi. Hata Yesu aliitwa mtu msafi akasema aliye msafi ni Mungu. Ni Mungu. Na wewe ukisema ni msafi unajisifu. Kwa hivyo nataka nimwambie Uhuru, Biblia inatuambia mwili wako ni kanisa la Yesu Kristo. Ni kweli? Kwa hivyo ukikunywa pombe unaharibu kanisa ya Mungu. Ukifuta sigara unaharibu kanisa ya Mungu. Ukila ile vitu ingine sitaki kutaja unaharibu kanisa ya Mungu. Kwa hivyo Uhuru, jiangalie. And I want to tell you, keep off from the church because God is the one who created you and gave you life. And you are there because Christians, they pray for you. Na hii mambo yako unaleta ya kutushanga, ya kushambulia kanisa, hatutaweza kuikubali. Nina mudabia kana dina mudabia? Haya, kaa mwiso. Na ambayo tumbithu kezi ya hii. Ni mkuliati. Ni mwisi ni mwenda kivila changava na masaku. Na ni mwisi kivila changava na ndienda kuikalila. Ndienda ikalila kivila. Kivila ni nasio. Nienda kivila kiunze uvyekao ndi ya masaku. Na ndi mutungia. Kwa uwa anewambaisa kwa ato una kuoko. No isisi ya no ikulia mundu laiba kubi naku. Nita anewambesa. Nakuiwa anewa. Nakuiwa anewa. Tiki hata. Timugunie kura. Atuweke jau governor. Kulie kulie yumwe. Uloto nye kaondi nu. Ya masaku. Uloto nya nu. Nienda iwe wazia kuwe yolo na utonya kaondi ya masaku nu. Bonye ina kuoko ninye ndonya. Harambe. Mwangu ni akura sio governor na bwana omu amunengo president. Ile kazi ya county nitafanya. Na ile kazi ya serikali kuu rais atafanya. Na mimi na yeye tuko karibu. Kwa hivyo mradi wa serikali kuu anatoa. Na kwa na mwe umia yumia. Ni mwezi ndingwe. Na kwa lawa kwa na kwa ndiumia ni mwezi ndingwe. Na ake kawaya. Kawaya na ake ayumia wake. Baati na dhina wa muyumbe pa tiena mtu wa muye muenda tinyumtie tioba tinenge ticket nikenda pite tuwa sekibila ki baitu timwe harambe nie mevu kana nu mevu bonye nie mevu nie mevu. Thank you.